Na mtazamaji, namna hiyo Eden Bahati ndivyo anavyotuacha katika upande wa michezo na burudani. Kukumbusha katika habari ya kota nzima leo ulikuwa na Milolo Ali. Na mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada mtazamaji, ni kuachia na utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo, na kutakia siku mwema. Kwaheri. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania na kuleta utabiri ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo, ambapo usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo yote ya nchi yanatarajia kuwa ni makavu na yenye hali ya baridi. Hali ya baridi zaidi tunaitarajia katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya kati ya nchi na maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi. Wakati huo huo, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajia kuwa nyuzi joto 7 katika maeneo ya Mbeya, ikifuatiwa nyuzi joto 8 katika maeneo ya Njombe. Kwa siku ya kesho, hali ya upepo inatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya Tanganyika, Rukwa na maeneo ya Ziwa Nyasa, pia kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Victoria na maeneo yote ya Bahari ya Hindi. Hali ya bahari katika maeneo ya pwani ya kusini, mawimbi yanatarajia kuwa ni makubwa kiasi, wakati maeneo ya pwani ya kaskazini hali ya mawimbi yanatarajia kuwa ni makubwa. Na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imetoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika kimo. Hivyo watumiaji wa Bahari ya Hindi hususan katika maeneo ya pwani ya kaskazini ni vema kuchukua hatua stahiki kutokana na kuwepo kwa mawimbi hayo makubwa. Wakati huo huo, maeneo mengi yanatarajia kuendelea kuwa ni makavu kama tunavyoona katika ramani hii, isipokuwa katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam kwa pwani, maeneo ya Lindi, Mtwara na maeneo kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika sehemu chache na vipindi virefu vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, na kusiendelea kusikiliza, kufuatilia na kutumia utabiri unaotolewa kila siku na mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania. Jina langu ninaitwa Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.